Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Tuonaga andu aria etei mari na gikeno makiria, andu aria aganu no kugacira maragacira. Nie ngwenda muthikiriria wakwa tuko turi group-ini andu aya akeri aya maragia ndeto cia mwathani mahoreire, aya matangiambiriria kwaria ndeto nyingi, matambite gwiciria wega. Haha turi turaria ri turi ithuiki aca tu presence ya Ngai ri haha, Ngai ri haha hamwe na ithui, roho wa Ngai ri haha hamwe na ithui. Ni tugika, let us guard our tongue. Rekei tukiaria maundu matukwaria twitigire Ngai, tondu mandiko marauga aria metigirite Ngai, andu aya matatigirite Ngai ni maregenyukaga, ni mariaga makahuna makaria mundu uria kwenda, ni menyua kire makunywa makanana makanywa makwenda. Ngai ni athuire mundu mwitei. Demuririkane na muvibo shethi ana Mordekai. Demuririkane ne Ngai moigwara. Demuririkane ngarutoro diva. Tumiani maitwa yanige shago tukatira jeo matumagero na igoro. Mandiko marauga ithuothe ni tuitiririo maguta angikorwo ni twitikitie Kristo na tukaumbra Kristo ni mwathani na tugakorwo turi horo-ini uyu wa Ngai. Ithuothe turiitiririe maguta. Where you has an anointing, na anointing yo uhetwo ri, it is not a priestly anointing, it is not a kingly anointing or a theodoric anointing, it is an anointing of itself. Where tondu gutire mundu ungihota kuruta wira wa Ngai, gutire mundu ungihota kuwerewa kiugo kia Ngai, gutire mundu ungihota gwathikira maundu ma Ngai, gutire mundu ungihota gwathikira kanitha kana mwiri wa Kristo atari no hakoyo. Uguo ni wega tulirikanagia ati we are all anointed and we can do all things through Christ who strengthen us. No tuhota gwika maundu mothe to tuliitiririe maguta. Hi, habari zenu? Bwana Yesu asifiwe. I hope mko salama mchana wa siku ya leo. Niko na furaha nikiwa hapa Sky Cable TV ili tukaweze kushiriki neno la Mungu katika kipindi tupendacho cha Bread of Life. Mimi ni mchungaji Sophia Wangari Njuguna kutoka Soul Winning Revival Church Umoja 3. Niko na furaha tele kuwa hapa ili nikaweze kulileta neno la Mungu ambalo kila wakati wanasema mimi kwangu linanipatia furaha na uhuru tele ndani ya moyo wangu. So ninakukaribisha ili ukaweze kuwa pamoja nami katika hiki kipindi. Alika mtu, mwambie tuko leo hapa ili kushiriki neno la Mungu. Tuko hapa ili tukaweze kupata tumaini, na leo ninazungumzia kuhusu maamuzi ama uamuzi ndani ya mioyo yetu, na ninajua ya kwamba Mungu atakubariki. I hope yule yote ambaye utakuja katika hiki kipindi utasikiza kwa makini ili Mungu akaweze kunena na moyo wako. Wewe ni yule ambaye Mungu ndiye alikuumba, Mungu ndiye anakutengeneza, Mungu ndiye anakuwezeshanga ufanye kazi, biashara, na kwa hivyo hii neno ambalo ninalizungumza leo linaweza kuinua maisha yako, naweza kupatia furaha tele katika jina la Yesu Kristo. Nambari yangu ya simu ni 0723
160063. Narudia tena, namba yangu ya simu ni 0723160063, na ninafurahia sana na kukaribisha sana pale kwetu kanisani Umoja 3 Soul Winning Revival Church. Tunawapenda sana, napo ndio tutakuwa na kipindi tukipendacho cha Shamawawedo ama Valentine Valentine saa 8 mchana siku ya Jumapili. Penzi mtazamaji, karibu na ukaribishe mtu, share, like, comment na itakuwa ya furaha. So tutaenda moja kwa moja kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, 1 Chronicles 4 verse 9. Mambo wa Nyakati wa Kwanza 4:9 hadi 10. Biblia inasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi, akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyu Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli, akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Penzi tukaweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru adhuhuri hii ya leo. Asante kwa upendo wako ambao umetutunukia sisi wanao tukaweze kulisikia neno lako. Naombea kila mtazamaji ili moyo wake ukaweze kufungukia neno la Mungu. Asante Bwana, kwa sababu hitaji la kila mmoja wetu linakutana na wewe kupitia neno lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Najua umesema amen, wewe ambao unanitazama. Siku ya leo nazungumzia kuhusu maamuzi ama kuamua ama vile unaweza kuwa na hoja ndani ya moyo wako na unaamua maamuzi ambayo ama uamuzi ambao unaweza kukuletea faida. Mostly wakati tunaishi maisha yetu huwa tunachanganyikiwa, na kwa sababu ya kuchanganyikiwa unapata tunaishi maisha si yetu. Na kama vile kila kipindi huwa nikianza napeana mfano. Kuna mtoto wa tai. Mtoto wa tai huwa anatrainiwa na njia tofauti na mama yake. Baada ya yeye kuletewa chakula kila siku, anapokomaa kidogo na anafaa kupaa, mama yake huwa anamtrain yeye mwenyewe. So huwa anambeba mabawani mwake, and then wanapofika juu anamwachilia, and then baadaye anakuja anamchukua. Training inakuwa hivyo. Huyu mtoto anaweza ona kama hajafanya nini, hajapendwa. Anaweza kulia jaribishe mabawa, lakini wakati mmoja anaona sio lazima nibebwe, anaamua na anaanza kupaa. So mimi na wewe ni wale watu ambao tuko mikononi mwa Mungu, ambao Bwana ametubeba. Na tukiwa mkononi mwa Mungu tunafaa kuwa na maamuzi ama uamuzi ambao ni bora, ambao unasaidia maisha yetu yasiangamie. Mtoto wa tai anaporuka mwenyewe, akiamua kuanguka, anaweza angamia, anaweza kuvunjika, anaweza hata kufa au kuteseka. Na hivyo hata na sisi maishani mwetu tunahitaji kufanya maamuzi, especially mwaka huu wa 2022. Huwa ninasema kwetu kanisani 20 ina 0. Hapo ni wewe unaweka uamuzi wako, ni wewe unajaza hapo, ni wewe unafaa kuweka kile kitu unafaa kuwa, maana imewekwa wazi ili mimi na wewe tukisikia neno la Mungu tunafanya uamuzi. Hiyo habari ambayo tumesoma na maneno ambalo tumesoma ni neno ambalo linazungumzia kijana mmoja. Biblia imetuambia kwamba huyu kijana alikuwa anaitwa Yabesi, na huyu Yabesi Biblia inasema alikuwa mwenye heshima kuliko watu wao wote. Hebu mtazame huyu ndugu, ameheshimiwa, ameinuliwa, anapendwa, ana kibali. Neno la Mungu linasema kuliko ndugu zake. Kwa hivyo alikuwa na brothers,
ambao walikuwa wamezaliwa pamoja na yeye, lakini yeye Mungu akampea kibali, na huyu ndugu akaamua kukikalia hiki kibali. Huyu ndugu akaamua, Yabesi akaamua, mimi sitataka kufuata maneno mengine, ninataka kufuata ile heshima ambayo Mungu amenipatia. Mungu ametupatia mwanawe ili tukaweze kuishi maisha yaliyo bora, maisha yaliyo na furaha, maisha yaliyo na uhuru. Mpenzi mtazamaji, wewe ambao unanitazama kwenye kipindi hiki, nataka nikuambie, unaweza kuwa umeheshimika sana, unaweza kuwa una mali nyingi, unaweza kuwa umesoma, katika maisha yako inaweza kuwa ni bora, ama umeseto vizuri, uko tu sawa, lakini kuna maamuzi unahitaji kuamua, kwa sababu katika maisha yako kuna mambo yanatoka nje yanakufanya uchafu, kuna mambo yanatoka nje yanakuaibisha, lakini wewe ndio utakayeamua vile unataka maisha yako yawe. Ugonjwa unapokuja, matatizo yanapokuja, kulemewa kunapokuja, maamuzi yako ama vile utakavyoamua ndivyo itakavyo kuwezesha kuendelea mbele au kukwama. So siku ya leo tunamuona Yabesi, although amekuwa mtu ambaye ameheshimika, most honorable kuliko brethren zake, ana maamuzi, ana akili timamu, ana vile anaamua, ana vile analenga, ana vile anataka. Maana alimwambia Mungu ya kwamba Mungu, ningependa unibadilishie maisha yangu. Wakati huyu kijana anaambiwa ya kwamba amekuwa honorable ama amepewa heshima, hebu mtazame, mama yake na yeye alikuwa amemuita jina hiyo Yabesi, maana inamaanisha huzuni. Huyu mtoto amezaliwa na mama yake, amekuwa so respected, so honorable, but then mother yake amempatia jina ambalo hailingani na hiyo hali aliyo nayo. Hata siku ya leo Mungu ametupatia jina honorable, saints, ametuita perfect, ametuita righteous, ametuita sons, ametuita blessings, lakini ndani ya maisha tunayo yaishi kuna majina mengine yanakuja kwetu, lakini sisi ndio tunafaa kuamua, je, tutakaa vile tunavyoambiwa, tutakaa vile ambavyo watu wanatuita? Siku ya leo niko hapa kukwambia, lazima ufanye maamuzi yaliyo bora ili maisha yako yasiwe kama vile watu wanakuita, bali uwe kama vile Mungu anakuita. Tukiangalia katika hii hadithi, tunaona mtoto ameitwa huzuni na muda mrefu ameishi, lakini ameheshimika, but at one point akaamua, akasema ya kwamba sitakubali tena kuishi maisha ambayo hayana heshima, ambayo hayana kibali. Sitakaa maisha ambayo yako na jina huzuni. Jioni mchana wa siku ya leo, ninataka nikuulize wewe ambaye umehuzunikia maisha yako, ambaye maisha yako yamejaa uchungu, maisha yako yamejaa rejection, je, utakubali kuishi tu whatever everybody calls you? Will you accept that? Ama utakubali kuomba Mungu, kumuuliza Mungu, kumwambia Bwana vile ungependa, ama utaishi vile watu wanapenda? Katika maisha ya sheria inatuambia kwamba uking'oa meno na yako ing'olewe, lakini kuna kambi ya makimbilio ambaye ni Yesu Kristo. Tukiwa pale hatuitwi jina wahalifu, tukiwa pale tunaitwa waliobarikiwa, tukiwa pale tunaitwa walioshinda. Na wewe ambaye umepitia huzuni nyingi, ambaye umepitia kutukanwa kwingi, ambaye umepitia kulemewa kwingi, niko hapa nikuambie ya kwamba unayo maamuzi ndani yako kuamua kukaa kama pusi amenyeshewa ama kukaa kama simba. Wewe uko na maamuzi ya kukaa tu, wewe uko honorable, but then you are painful. In your marriage you are painful. In your marriage you are sorrowful. In your place of work you are sorrowful. Everybody speaks against you. Everybody is malicious against you. But you need to have a good choice and say enough is enough. Useme imetosha, uchungu ulio nao imefika mwisho. Kama Yabesi, jina hilo linaonekana kama nzuri, lakini maana yake inamaanisha uchungu. Siku ya leo umeitwa jina gani? Umejiita jina gani? Wewe umejiweka kiwango gani? Umejiweka katika kitengo gani? Umesema wewe ni kulia tu, umesema wewe ni ombaomba tu, umesema wewe umeshindwa
kudanganywa tu. Siku ya leo nimekuja na habari njema ya kwamba unafaa kuwa na maamuzi ambayo yatakuletea heshima, ambayo itakuletea jina ambalo Mungu mwenyewe amekuita. Tukiangalia watu wengi, tulipozaliwa, tulipoumbwa, wakati wa kwanza tulikuwa tunafanana na Mungu, lakini kwa sababu ya Adamu na mke wake tukaweza kufanana na shetani. So unataka kukaa ukifanana na shetani? Unataka kukaa ukiishi mtu wa kwenda jehanamu, ama utafanya maamuzi ya kukaa kama vile muundo wako ulikuwa kwanza? Siku ya leo wengi tumezaliwa katika umaskini na tumekataa kukaa katika huo umaskini na kuamua maamuzi ambayo yatasaidia sisi na hata familia zetu. Kuna watu tulizaliwa na kilio. Kama mimi nilizaliwa mahali kulikuwa na huzuni, mahali nilikuwa nanenewa, napigwa, nafanywa mambo mengi, lakini nilifanya maamuzi ya kwamba my identity it must change because I have Christ in my heart. The joy of God ikabadilisha maisha yangu yote, nikawa mtu ambaye amejawa furaha, na everybody I meet lazima apatane na furaha. Hivyo siku ya leo nataka kuambia, wacha kukaa kitako na kusema wewe umefika mwisho. Wewe umefika mwisho, lakini Mungu hajamalizana na wewe. Mungu ako na haja na wewe. Mungu anahitaji maisha yako. Mungu anahitaji kukupatia furaha. Mungu anahitaji kukupatia nguvu. Mungu anahitaji kukupatia mwelekeo. Lakini lazima ndani ya moyo wako uamue. Ndani ya moyo wako lazima uamue. Siku moja niliwahubiria hapa kuhusu mtu ambaye alikuwa anaitwa mwana mpotevu. Mwana mpotevu aliamua maisha ya kuondokea baba yake, lakini baadaye alipo come back to his senses, bado alirudi kwa baba yake. Maana without God we are nothing. Siku ya leo huyu kijana ambaye anaitwa Yabesi, ambaye anaitwa uchungu, amekatana na mama yake. Sisi ambapo tulizaliwa, Biblia inasema katika Zaburi 51 mstari wake wa 3 hadi hapo 5 ya kwamba mama yangu alitunga mimba yangu akiwa hatiani, akiwa bado na dhambi. Lakini mimi sifai kukaa kama mama yangu, sifai kukaa kama Adamu, kwa sababu kuna Adamu mpya ambaye amekuja katika maisha yetu, ambaye anasema ya kwamba ndani yake tukiishi tutakuwa na uzima, tukimkubali tutakuwa na uzima, tukiomba jambo lolote atatupatia, tukiliitia jina lake ataitika. Siku ya leo mpenzi mtazamaji, uko na hoja ya kufanya uamuzi ulio bora. Usikae kitako na kusema masomo yangu imefika hapo. Some of us tulisoma wakati tuko wakubwa. We went back to college, we went back to university when we were still in marriage, when we were still na watoto. So usiseme maisha imekuwa hivi, hakuna masomo, hakuna pesa. Hiyo ni uamuzi ambao unaamuliwa na mama yako au baba yako shetani. Lakini maamuzi ya Mungu inakuita mshindi. Maamuzi ya Mungu inakuita mwana wake. Maamuzi ya Mungu inakuita wewe uliyesamehewa. Na kuangalia wewe unayenitazama, wewe ambaye una follow kipindi cha siku ya leo, ya kwamba unasema niliraruriwa moyo, niliweza kujeruhiwa, sina furaha, nilipata mtoto, sina furaha, niliachwa na mke, niliachwa na mme, labda mume wangu alikufa, my brothers walikufa wote, my sisters walidushiwa, wengine wamepitia maisha ngumu ama mahali ngumu. Unaona, hapana, sisi tunafaa tu kuitwa walioshindwa, tunafaa kuitwa maskini. Nina habari njema kukuhusu wewe, hauko different na Yabesi, lakini Yabesi ana maamuzi ambayo yanamletea faida maishani mwake. Kupata mimba ukiwa msichana, hiyo sio hoja. Hoja ni kama uliangukia hapo, utakaa hapo, utanungunika hapo, utablame hapo tu, utakaa tu na uchungu hadi ukufe? Hapana. Pastor Sophia nimekuja kukuambia, ukianguka inuka, kung'uta mavumbi, onyesha ya kwamba uko naye Mungu aliye na tumaini. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ayubu ya kwamba hata
kama 7 mstari wa 14, hata kama mti umekatwa, kuna matumaini ya kwamba utasimama tena. Unaweza kuwa umepitia kuvutwa kazi, baada ya kuvutwa kazi umepitia maisha, kila siku unalilia dhambi zako, unaziona bado ziko, unalilia uovu wako, bado unaona hauishi. Umejaribu waganga, umejaribu watu counseling, haijawezekana. Nina neno moja kwako, wakati Mungu amekuumba ukionyesha ya kwamba moyo wako uko willing kuaccept ya kwamba umeshindwa, hapo ndio Bwana anakuja na anakuinulia kiwango. Wewe ambaye unalia siku ya leo, Jehova anasema yeye ndiye anavuta machozi yetu. Mbona unakwama hapo mahali pa kushindwa? Mbona umekwama hapo mahali pa kujihuzunikia? Mbona umejenga mjengo ulio dhabiti katika maisha negative, katika maisha ya huzuni? Niko hapa kuambia ya kwamba jaza na uamue vizuri. Jaza moyo wako, jaza moyo wako, useme sitakaa hapa tena. Kuna wimbo ambao nilikuwa naimbia watu kanisani kwetu nilipokuwa nawahubiria neno la Mungu, nikawaambia semeni, sitarudi kuwa vile. Mimi ninaweza kuwa niliumbwa niwe hivi, lakini sitarudi kuwa hivi. Lazima niamue maamuzi ya ushindi. Lazima niamue maamuzi ya kuwa katika destiny ambao Mungu ameniwekea. Maana mpango Bwana alio nao, Biblia inasema sio ya uchungu. Biblia inasema sio ya kulia. Biblia inasema sio ya kuhuzunika. Ni maisha ambayo yana hatima iliyo nzuri. Kama Mungu akona mpango mzuri kwetu, sio mabaya, sio maisha mabaya. Mbona sisi tuishi maisha mabaya? Ni wakati wetu wa kufanya maamuzi kama ya Besi. Ni wakati wetu wa kuamua vizuri ndani ya mioyo yetu. Kuna mtu mmoja anaitwa Ayubu. Siku moja alisema haki yangu nitaishikilia. Akazidi kuonyesha vile alivyo mwenye haki, ya kwamba hajai kosea mbele za Mungu. Mungu akamuuliza siku moja katika kitabu cha Ayubu 30 kwenda huko mbele, jifunge kiuno, niambie nilipokuwa naomba ulimwengu ulikuwa wapi? Wakati aliulizwa maswali baada ya maswali, Biblia inasema Ayubu 42 mstari wa 2 na 3, Mungu nilikuwa nimekusikia, lakini saa hii nimeshakujua, nimejua ya kwamba hakuna kitu kinaweza zuilika kwako. Siku ya leo hata wewe hauwezi ukazuiliwa ukifanya maamuzi ambayo ni ya kushindana. One day mtu anaitwa katika kitabu cha Judges anaitwa Daniel alikuwa mtu ambaye alikuwa anawekwa katika tanuri la simba, lakini hata alipokuwa anawekwa pale hakuacha Mungu wake, hakuacha Mungu, hakukaa pale akilia. Macho yake aliangalia Mungu, na wakati aliamua hivyo, neno la Mungu linasema alitolewa hapo kama hajaumwa. Wewe uko katika shida, lakini kuamua kukufa katika hiyo shida ni wewe tu. Nataka kuambia, fanya maamuzi ya kutoka katika shida kama mwana mpotevu. Amua maisha ya kutoka katika shida kama ya Besi. Amua maisha ya kutoka katika maisha ya kujihuzunikia kama Jairus amekaa na mtoto mmoja, mtoto amegonjeka haponi, ameombewa, yeye ni mkuu wa sinagogi, hakuna kitu kinaendelea. Haleluya. Lakini neno la Mungu linasema siku moja akaamua akamwendea Yesu na kukawa na jibu. Na wewe mbona ukae hapo ukilia? Mbona ukae hapo ukitafakari tu shida? Mbona uangalie nyuma kuhusu familia zenu? Mbona usiangalie mbele? Neno la Mungu linasema Wafilipi 4:13 hadi 15, sitakaa kitako, nitayasahau yaliyo nyuma, nitayasahau niliyopitia, nitaangalia mbele palipo mwito wangu. Mwito wako si kuhuzunika, mwito wako sio kulia, mwito wako sio kukaa ukitubutubu, mwito wako ni kukaa freestyle. Neno la Mungu linasema yule ambaye Mungu amemweka huru amekuwa huru kweli kweli. Ukiwa umewekwa huru, hauwezi rudia tena mambo ya kulia, mambo ya kujifanyia kazi. Wewe umebarikiwa. Nataka nikwambie, fanya uamuzi ulio bora. Hiyo kazi unaofanya kama ileti faida, mwambie Bwana kama vile anavyosema katika kitabu cha Zaburi 68 verse 19, it is God who loads us with benefits every morning.
anatujazia faida. Mzigo wetu amebeba. Mbona wewe ubebe mzigo? Mbona wewe ubebe kilio? Mbona wewe useme kwetu ni kwa laana? Hapana, Yesu ametukomboa kutoka kwa laana za sheria. Juzi nilikuwa nahubiri kwa revival nyingine, nilikuwa na arrange kuhusu sheria, nikawaambia ya kwamba Yesu ndiye mwisho wa sheria kwa wale wanaoamini. Yesu Kristo ametukomboa kutoka kwa laana ya sheria. That is Wagalatia 3:13. Nawe leo nataka nikwambie, ndani ya Yesu hakuna huzuni, ndani ya Yesu hakuna kilio, ndani ya Yesu hakuna kuimba nyimbo za kujitia moyo, hakuna kuimba nyimbo ambazo ni za kujihuzunikia. Hapo ni kuimba nyimbo ya ushindi, ukisema Bwana amenitendea, ukisema Bwana amekuwa upande wangu. Na Bwana akiwa upande wangu, ni nani atakuwa kinyume nami? Mpenzi mtazamaji, neno la Mungu ni tamu, linaweza kukusaidia katika mambo ambayo uko nayo. Sizungumzii tu kuhusu huzuni. Hata unaweza kuwa uko katika level unajiona kama uko sawa. Hata Jabesi alikuwa most honorable than his brothers, than his brethren, lakini aliamua kusema kiwango hiki sikai nacho. Akasema hii status niko nayo sikai nayo. Akaamua kuishi maisha yaliyo ya baraka. Akaamua kuishi maisha ambayo Mungu amemuita, sio mama yake. Watu wengi, marafiki wanakuambia you can't make it. Those are just your friends. But the word of God says you are more than conqueror. The word of God says that your standard is lifted above. The word of God says even though you pass through fire, you will not be burnt. When you pass through many waters, the floods of waters, God will send his spirit to raise your standard. So usikae mahali ya kusema hapa ninazimia, hapa ninaangamia. Hapana, tunaye Mungu anatuma neno lake, anatuma neno lake. Na ndiposa alitumia Yesu ili sisi tusiishi maisha ya kuhangaika. Yeye alilia tusilie, yeye alichapa makofi tusichapwe, yeye aliitwa amelaniwa. Maana Deuteronomy inasema kulaaniwa ni yule ameangikwa msalabani. Sisi hatufai kuangikwa msalabani, sisi hatufai kupitia uchungu, maana tunaye mmoja aliyepitia hiyo hali ili sisi tuwe na furaha, ili sisi tuwe na amani. Mpenzi mtazamaji, unaweza kuwa ulipitia mahali umenunua gari moja, umejenga plot moja, umesomesha watoto mpaka college, unashindwa waende university kufanya pesa zingine ni za nini? Usitosheke na hiyo ulio nayo. Mungu amekupatia room. Uamuzi makes you to have a room. Uamuzi inakuweka mahali you can have abundance. Uamuzi ama maamuzi yanakufanya uwe na place that you can be more fruitful. Uamuzi inakufanya ufikie malengo ambayo you increase and you multiply. This day I am here to tell you ya kwamba usitosheke katika kiwango ulicho nacho. Usitosheke na hiyo hali unapitia ndani ya ndoa. Unaweza kuwa unapendwa. Siku ya Jumapili tulikuwa tunahubiriwa kwetu kanisani first service ya kwamba mhubiri 3. Kuna wakati wa kupenda, kuna wakati wa kuchukia, kuna wakati wa kupanda na wa kuvuna. So wakati ambapo uko na furaha, usisahau majira hubadilika. That is what our pastor was telling us. Na wewe nakuambia hata katika hiyo level ulio nayo usitosheke. Kuwa na majira nyingine, kuwa na nafasi nyingine. Continue yearning and deciding and choosing to have more, because God hajatupatia limit. We are the eagles in this dispensation. We are the eagles in this dispensation of grace. Wewe grace inasema abundance. Grace inakuwa abounding. And the Bible says katika kitabu cha Warumi 5 ukianzia hapo mstari wa 20, wakati dhambi iliongezeka, neema iliongezeka zaidi. So wakati unajiona umeshindwa,
Neema iko wazi, neema inazidi, neema inajumulika. Leo mpenzi mtazamaji, niko na furaha kukuletea hili neno. In fact nasikia kama mimi najihubiria, nasikia ikinijenga, kwa sababu Mungu ananipatia uamuzi wa kunifanya nisonge mbele. Usikuwe mtu wa kumark time kama wana wa Israeli. Usiwe mtu ambaye macho yake inaangalia kwetu hakuna hii, so siwezi kuwa nayo. Kwetu kuna hii, so mimi nitakuwa na hii ugonjwa pia. Hapana, wewe hauko kama your brother. Even Jabez was more respected than his brother. So this evening, amua maamuzi yaliyo bora. Amua maamuzi yanayokuletea faida maishani mwako. Amua maamuzi ambayo sio ya kulia tena, ambayo sio ya kuhuzunika, ambayo sio ya huzunikia. Hebu imagine watu wengine wamekaa tu na tuwimbo, wamekaa tu na calculations ambazo haziwaletei faida. Niko na neno la furaha siku ya leo. Yabesi alikataa maneno na jina ya mama yake. Siku ya leo labda uliambiwa hutaisoma, uliambiwa hutaiolewa, uliambiwa hauwezi enda mjini. Ninataka nikuambie hakuna kitu hakiwezekani na Mungu. Hakuna kitu ambacho Mungu wetu haezi akafanya. Hakuna kitu ambacho Mungu wetu amekufungilia. Mungu hana limitations. Mungu hana kizuizi. Mungu ametufungulia neema. Mungu ametufungulia baraka. Mbona wewe ukae na huzuni? Mbona wewe ukae ukilia? Yabesi hakulia. Yabesi alisema imetosha, imetosha. Enough is enough. Even you sema imetosha. Mahali umekaa sema imetosha. Kiwango ulicho nacho sema imetosha. Hautakaa hivyo tena. Nikikwambia huyu Yabesi anasema hivi katika mstari wa 10, alimng'ang'ania Mungu wa Israeli. Na hapo ndio nataka tukwame. Hakumuita Mungu wa baba yake, hakumuita Mungu wa mama yake, hakumuita Mungu wa kanisa lenye watu wengine wanaenda. Alijua this time I have to be personally, I have to be individual. Lazima niwe pekee katika maamuzi ambayo nitaamua. Akasema ya kwamba Mungu wa Israeli na kung'ang'ania. Akang'ang'ana, akakaa pale kama mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Aling'ang'ana, aling'ang'amua, alipanga maoni mwake mpaka kaguza jozi la nguo ya Yesu. Siku ya leo mbona ukae vile ulivyo? Na tunaye Mungu wa Israeli. Biblia inamuita Ebeneza, ya kwamba mahali tumefika ni wewe. Biblia inamuita Emanueli, Mungu pamoja nasi. Biblia inamuita Mungu ambaye ni jire, anatupatia vitu vyote. Mbona sisi tukae kama watu ambayo ni yatima? Hoyarasa anasema sitakuacha kama mtoto yatima. Huyu mama yake aliona kama amemuita jina mzuri sana, sababu alikuwa na mapito yeye mwenyewe alipitia, alisikia uchungu. Usikubali kuwa majina ya watu wengine. Usikubali kuitanishwa na hali za watu wengine. Ukienda mahali unaitwa Buda, ukienda mahali unaitwa Chali, ukienda mahali nyingine unaitwa Chick, ukienda mahali mwingine unaitwa Chairman. Hapana, kubali kuitwa jina ambalo ni la kiungu. Kubali kuitwa jina ambalo linakuletea faida maishani mwako. Mpenzi mtazamaji, unanitazama siku ya leo na najua umebarikiwa ya kwamba unasikia hii neno ambalo linaweza kukuletea ushindi. Usikubali kukaa katika maisha ambayo ni ya kukulemea. Usikubali kukaa maisha ambayo yanalingana na hali. Ukienda kwa club ulewe, unasema sasa wewe ni mlevi. Hukuitwa ukiwa mlevi. Amua ndani ya maisha yako kuishi maisha ya utaua, kuishi maisha yaliyo na baraka, kuishi maisha yaliyo na Mungu, kuishi maisha yaliyo na furaha. Mbona watu wengine wacheke na wewe ucheki? Kuna Mungu wa Israeli mbinguni, bendera yake inapeperuka, bendera yake inawika, ndio tu imesimama ili wewe uishi maisha ya ushindi. Anasema, Mungu ninakung'ang'amua, ninakusihi, Mungu ninakuomba,
unibariki kweli kweli. Oh, haleluya. Wewe unayemtazama siku ya leo, je, una ombi gani? Je, ungependa nini? Mungu amekupatia a room for abundance. Amekupatia no limits. Amekuambia ask. Like the Bible says in John chapter 14, the chapter that I love most in the Bible, verse 13-14, if you ask anything in my name, I will do it. If you ask anything in my name, nitakupea ili Baba yangu aliye mbinguni atukuzwe. Mpenzi mtazamaji, mbona unajiwekea kiwango? Mbona unajiwekea limit? Mbona unajipima? Mbona unajiangalia na hiyo class na hayo masomo? I know you can do better than that. Jabesi alikuwa ameheshimika, lakini alikataa kuishi vile. Alikataa hicho kiwango. Anasema nibariki kweli kweli. Baraka ya kwanza niliwafundisha hapa tu. Nikasema baraka ya kweli ni kusamehewa dhambi. So akakataa huzuni. Huzuni ni kulilia dhambi zako. Yesu alichukua dhambi zako, unafaa kukaa ukiwa na shukurani. Dhambi zetu zote alichukua. Neno la Mungu linasema mtazame mwana kondoo achukue dhambi za ulimwengu. Neno la Mungu linasema yeye alimaliza yote pale msalabani. Mbona unalia? Mbona unajipatia kazi nyingi kupiga magoti? Kazi ambayo imemalizwa unafaa kushukuru. Super highway ilimalizwa wakati wa Kibaki. Sasa hatuwezi enda na wheelbarrow, tunaendanga nywe kwa sababu already imetengenezwa. Unaweza enda ukiangalia vile imetengenezwa vizuri ukiwa na moyo wa shukrani. Hivyo kazi yako yote Bwana amekufanyia. Wewe ni kushukuru. Wewe ni kumwambia Bwana, hapa nimefika, nahitaji mapenzi yako ili Bwana akupeleke mahali pengine ambapo yeye amekusudia. Maana sisi ni kazi ya mikono wa Mungu. Anasema nibariki. So bariki ya kwanza kweli kweli ya kwanza ni usamehewe dhambi. Ujue uendi jehanamu watu watakapolia woi, watu watakapohuzunika na kusiaga meno. Ujue hiyo baraka ushaipata. Utafurahi na Mungu milele yote. Utaimba nyimbo na malaika. Kule mbinguni barabara ni za dhahabu, lakini jehanamu ni kusiaga meno. Mwili hauchomeki. Wewe unawaona wengine wakichomeka, lakini hautaweza kufa. Hicho kifo sio kifo cha kukufa, kinaitwa kifo cha pili, lakini bado uko hivi, unaishi, unahisi huo uchungu. Baraka hiyo ingine ni kwamba Mungu akutimilizie material things, blessings physical ukuwe nazo. Neno la Mungu linasema Yabesi akasema nizidishie hozi yangu, nizidishie all that I need. Hiyo ni kumaanisha mipaka yake ipanuke. Ndiposa nilikuambia Mungu, when we speak about uamuzi ama choices, it gives us room for enlargement. It gives us room for no limitations. It gives us room for multiplication, increase and more abundance. So siku ya leo, huyu kijana yeye ameomba, alikuwa wa Biblia. Mimi nazungumza na wewe. Wewe unayenitazama, wewe ambaye umealikwa na mtu, wewe ambaye unatutegeanga katika bread of life. There is still room for your improvement. There is still room for your abundance. There is still room for your multiplication. For the Bible says, enlarge my coast. Na wakati alienlargiwa, wakati akona room nyingine, anaweza kuwa na freedom, anaweza kufanya mambo makubwa, anaweza kufanya vitu nzuri, anaweza kuishi maisha ambayo ana accommodate others. Maamuzi mazuri yanafanya you to accommodate other equal minds or other great minds. Kwa hivyo siku ya leo, amua vizuri. Uacha kulia, wacha kuhuzunika, wacha kusema hii ndoa yangu imefirisika, itaishi hivi milele. Hiyo ni uamuzi wako, lakini uamuzi ambao Mungu ametupatia hausemi vile si tunasema. Mungu anasema mimi nimekupatia neema ya kupanuka. Biblia inasema katika kitabu cha Isaia 54, Mungu amempea Isaia neema, amwambie wana Israeli, panua mipaka. Panua mipaka yangu. Panua kuipanua. Ielekeze. So na wewe
usitoshe hapo. Kama unahitaji mtoto mwingine, pata. Kama unahitaji masomo, soma. Kama unahitaji kuendelea katika maisha yako, itisha. Ndani ya Mungu hakujashindikana. Ndani ya Mungu kuna hekima kuu. Ndani ya Mungu kuna baraka tele. So usijipime na vile unavyojiona. Kuna Mungu wa Israeli ambaye ndani yake kuna ushindi wote, kuna ukuu wote, kuna neema zote. So usijipime na vile wewe unataka, jipime na hii neno ambalo nakwambia siku ya leo, ya kwamba wewe ni yule mtu ambaye hautakaa kitako. Hautalia kama Ayubu kishinda kusema, mimi nitakaa kwa haki yangu, mke ameniacha, nini, mambo mengi hautakuwa nayo. Utakuwa mtu ambaye ameshirikishwa neema, utukufu wa Mungu, nawe uishi ukiona neema. Mpenzi mtazamaji, na kuona ya kwamba wewe unaingia na kutazama. Na ninapenda sana wakati unaingia katika neno la Mungu. Ukiingia ndani ya neno la Mungu, unaona utukufu mwingi, unasikia nguvu mpya, unasikia the abundance, unasikia kweli Pastor Sophie, sifai kukaa hivi. Naona watu wengi wananitazama, naona wanaangalia, naona watu wengi wanatamani kuitanishwa na hii neno ya kwamba Mungu nibariki kweli kweli. Usitosheke sababu uko na matatu moja. Usitosheke sababu wewe umekaa na job moja. Huwa ninawaambia, wewe sio mtu wa kukaa tu kuajiriwa, ukitoka hapo unapata depression. Hapana, wewe ni mtu ambaye umepewa room for expansion, umepewa room for abundance, umepewa chance for no limitations, for our God is not limited. Siku ya leo Mungu anasema, mimi nimekupatia chance ya kupanuka, nimekupatia chance ya kupokea baraka kweli kweli. Yabesi anasema, ambaye nataka ujiite Yabesi siku ya leo, anasema hivi, na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Haleluya. Mkono wa Mungu ni kama mkono wa polisi, na zaidi unakuongoza kwenye maji yaliyotulia, maji mazuri, kwenye nyasi ambayo imefanya nini? Ni evergreen. Ninataka nikwambie, Mungu akikuongoza hautatahayari, hautatahayarika, hautaaibika, hautasema ya kwamba nimefika mwisho. Utaishi maisha yaliyo na baraka ndani ya neno la Mungu. Nikiwaangalia naona watu wengi wanatazama, na kuna mtu ananiuliza, mchungaji, nimekaa nikilia kwa sababu baba yangu aliniambia sitawahi faulu. Nataka nikwambie wewe kijana ambao umeniambia hivyo, ya kwamba wewe sio jibu au mpango wa baba yako. Naona unanitazama, na kuambia wewe sio mpango, na jina hilo ambalo baba yako amekuita si lako. Lile Bwana amekuita ni baraka. Amekuita mtu wa furaha. Amekuita mtu ambaye si wa kulia, mtu ambaye ni wa kupanuka. Jioni ya siku ya leo, jilinganisha na hili neno na utaona maisha yako ikibadilika milele na milele. Nilikuwa naangalia hiyo message sababu nilikuwa nimeiona mchana, ya kwamba mchungaji, uniombe sababu baba yangu aliniambia sitawahi endelea. Huyo ni baba yako. Huyo ni kama mama huyu wa Yabesi. Anasema wewe ni huzuni, wewe utakaa ukilia. Baba yako alikuambia hivyo, lakini Mungu anasema panua hema yako. Mungu anasema nimekubariki kukubariki. Ukiangalia neno la Mungu hiyo verse 10, neno la Mungu linasema mkono wangu wako uwe pamoja nami. Mungu ndiye kiongozi wetu. Akitushika na mkono wetu wa kuume, hatuwezi tukajitoa pale. Huwa ninapeana kwa mfano kule kwetu kanisani, maana mimi ni mwalimu wa mindset na pia mimi ni counselor. Huwa ninaongea sana kwa mifano. Kuna mtoto mmoja ameshikwa na mama yake, na kuna mtoto mwingine yeye ndiye ameshika mama yake. Wakati huyu mtoto anahoja, sababu watoto wanaenda wakiangalia vitu, anahoja ama anataka kuchukua kitu, kama ameshikwa na mama yake haezi jitoa hapo, lakini kama yeye ndiye ameshika mama anaweza kujiachilia. So those are two different kids.
Wewe umeshika Mungu ama umeshikwa na Mungu? Biblia inasema Mungu nishike mkono, niongoze, nitembee nawe, siwezi bila wewe. Siku ya leo usikubali ati wewe ndio unashika Mungu saa ile unataka. Pana, wacha Mungu akushike. Wacha Mungu akuongoze na mkono wake mwenye uweza, mkono wake wa kuume. Vile Yabesi anaomba. Mpenzi mtazamaji, unaweza kuwa ndio umeanza biashara, unaweza kuwa ndio unataka kuanza, labda unataka kuingia kwa relationship, labda unataka kuegeza kwa vitu kubwa kubwa, labda unataka kuanzisha biashara hizi zimekuja za loan, labda unataka kuingia kwa biashara za online, labda unataka kuwa mchungaji, muimbaji. Nataka nikupatie verse napenda sana katika Biblia, katika kitabu cha Ayubu 8 mstari wa 7 inasema hivi: ingawa mwanzo wako ni mdogo, mwisho wako utakuwa mkubwa. And that is why I said when you have good choices there is room for expansion. Kuna utele, kuna kupanuka. So maamuzi ni mazuri sana. Wewe, Mungu anasema although mwanzo wako ni mdogo, utakuwa mpana, utakuwa mkuu, utakuwa great, utakuwa wa kubarikiwa. Neno la Mungu linasema Yabesi akaomba akasema, na unilinde na uovu. Hata Yesu alipokuwa anafundisha katika ombi la Baba yetu aliye mbinguni, hapo chini inasema unilinde na maovu yote. Bwana alipokuwa anafundisha hiyo iko katika expansion. Hapo ni wewe unaingia, wakati unashukuru Mungu unamwambia Bwana niongoze, Bwana funga macho yangu wa mwili, ondoa mawazo yangu, nataka uniongoze katika njia zako za haki, njia zako zenye utele, njia zako zilizo rembo. Oh, haleluya. Mpenzi, umeingia saa hii, tunaongelea kuhusu maamuzi. Usiamue upande wa negative. Usiamue upande vile watu wanasema. Kama ulizaa hautawahi olewa, nani alikuambia? Nikuulize kama atoari, ulisikia wapi hiyo? Kama uko ndani ya Yesu Kristo, kuna always a room ya kwamba utapata yule aliye wako. Vitu zingine tunapatana katika maisha yetu ya uovu, tunapatana nayo katika wakati Mungu anatengeneza mapito yetu. Unaweza kuwa uliekana mimba, unaweza kuwa uliambia mtu atoe mimba, unakaanga na hukumu, unakaanga na kilio. Hata mtoto wako kwingine unajaribu kumchukua huyo mtoto, unatukanwa, unakaa kama unajihukumu. Mpendwa, pata raha. Wacha Mungu akulinde na nini? Na uovu wote. Mkono wake ukuongoze. Uko na haki, uko na baraka ya kupata mtu ambaye anaweza kukusaidia maisha yako katika maisha yako ya rohoni na hata ya mwilini. So wewe hujafika mwisho kwa sababu umegonjeka, kwa sababu uko na chronic diseases, kwa sababu umevunjika mguu. Hapana. Kuna ndugu moja napenda na najua hata sasa yeye anatazama. Anaitwa Charles. Charles ni rafiki yangu wa FB since niingie 2014. Niingie tu hivi, niliingia na nikatoka baadaye. Lakini one day huyo ndugu aligongwa na gari, akavunjika miguu zote. In fact zilivunjika in pieces. Na alipokuwa ameweka kwa Facebook akasema ya kwamba ameumia. Moyo wangu katamani, simjui, sijai muona, nikaenda kumuona kule Kenyatta. Alikuwa amekaa by then 8 months. Hospitalini ukiwa umehangiwa. And I went. Na kwa sababu alikuwa anafuata mahubiri yangu kwa Facebook, wakati nilienda aliniona na tukaongea sana. Nikaenda nchi za mbali kwa sababu ya injili na masomo. Nikarudi baada ya many months, nikampata bado ako hospitalini. Nilikuwa na kitabu kizuri cha mafundisho ya moyoni, nikamwachia, nikamwambia kuwa unasoma hii kila wakati na ukuwa unanifollow. Akawa ananifollow, akawa anaamini. Baada ya so many years akatoka hospitalini. Baada ya so many years, last wakati huu wa corona, Mungu akamsaidia, akaanza kutembea na kijiti. Amekaa kwa wheelchair, akatembea kwa kijiti. Saa hii najua na nitazama Charles,
Mungu akubariki sana. Sasa hii anatembea vizuri. Alibadilisha tu moyo. Alikuwa anaona kama atakufa. Alikuwa anaona kama watoto wake watakufa sababu mke wake hakuwa kazi. Mke wake naye Mungu akamsaidia akafanya biashara. Akalima, akasomesha watoto, akaangalia mume wake kutoka Murang'a hadi Kenyatta na kuambia usiamue maamuzi ya kusema nitakufa. Wewe hautakufa, utaishi kuyatangaza makuu ya Bwana. Utaishi ili uone rehema, utaishi ili kushuhudia. Siku ya leo neno la Mungu limetuambia katika Mambo ya Nyakati, 1 Chronicles 4 verse 10, ili usiwe huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Kama Mungu alijalia Yabesi ambaye ni huzuni, na mimi na wewe je, Mungu atatutimizia hoja za mioyo yetu. Mungu atatupatia kile tunachohitaji. Usikae mahali ya kujihuzunikia. Usikae wewe ambao unaniangalia ukiwa hospitalini. Usikae na mambo ya kushindwa. Kuna kijana ya askofu moja, one day nitamleta hapa. Alianguka pale Ngara kutoka juu, hizo footpaths kutoka juu hadi chini. Akawa kuna shida mingi. Amekaa miaka mingi hospitalini. Every time we go with the gospel. Tunapea baba yake gospel na yeye anampea neno. Na saa hii huyo mtoto wako sawa. Hakuna jambo gumu na Mungu. Urefu wa shida does not define your life. Urefu wa shida, kama last time niliwaambia siri ya shida. Urefu wa shida ina define your multiplication, ina define your expansion, ina define more experiences to choose wisdom. Siku ya leo ninapomalizia, ninataka nikuambie fanya maamuzi. When you have good choices, kuna vitu mingi, vipengele mingi, siwezi malizia leo. Vipengele mingi zimejipanga ambazo zinaweza saidia maisha yako. So, Mungu alijalia Yabesi, hata wewe Lucy, hata wewe Charles, hata wewe Kerago, hata wewe ambaye unanitazama, Mungu atakutimizia kulingana na hiyo maamuzi yako. Mwanamke ameamua kushika pinde, damu ikanyamaza mara. Hallelujah. So wewe ni nani? Wewe ni nani? Ayubu alikuwa ameng'ang'ania Ayubu yake. Ameng'ang'ania haki yake, lakini wakati aliona Mungu alivyo mzuri, alisema wacha niwe upande wa Mungu. Hata Wakikuyu wanasema heri kuanguka upande wa Mungu. Mungu amekuchora kwenye kiganja ya mikono yake. Ninapoenda kukuombea, uko unajua ya kwamba neema ya Mungu inakutosha. Uko unajua ya kwamba wewe sio mtu wa kushindwa, wewe ulishinda na Yesu amekuita zaidi ya washindi. So ninapokuombea siku ya leo, zidi kufuata hii kipindi. Hata kama haukuwa ndani, zidi kufuata hii kipindi ili uzidi kupata mambo mengi yanayouisha moyo wako. So if God did for Jabez, he is able to do for you, because he is yesterday, today, tomorrow, and forevermore. God does not change according to situations and seasons. God is forever. God is eternal. When you believe God, he will do according to the choices that you make. So choose wisely, because even King chose to be wise, na Mungu akamtendea. Siku ya leo wewe ni Jabezi ambaye anafaa kuamua, ambaye anafaa kutolia, ambaye anafaa kutoka kitako na kulilia mambo yake. Wewe si huzuni. Wewe sio vile watu wanakuita. You are more above than what they are calling you. So siku ya leo nitakuombea na Mungu atakubariki. Na nataka nikupe namba yangu. Tuko na mkutano wa pre-Valentine pale kwetu kanisani. Na itakuwa stream live na Sky Cable TV. Mahali tuko sasa hivi, Soul Winning Revival Church, Umoja 3 along Kagudo Road. You are very much welcomed. Namba yangu na kuachia ili ukitaka muongozo ukaweze kufuata 0723160063. Again I repeat 0723160063. 0723
160063. Penzi, wacha nikuombee ili ufanye maamuzi ya kutoka. Hama, chukua hata godoro lako, kama mwenye aliambiwa chukua godoro lako uende, hakutafuta njia ingine. Kupitia neno hilo alichukua godoro. Yesu naye alipoona huyu mtu hataki huzuni, hataki dhambi, hataki kushindwa, hataki uovu, alimtimizia. Baba, kwa jina la Yesu, nina moyo wa furaha sana ninaponena hili neno mbele zako Bwana, kwa sababu ya watu wako, ili wakaweze kutoka katika huzuni na majina walioitwa. Siku ya leo nimewahubiria neno lako na injili iliyo kamilifu. Ninaomba ikawafikie moyoni na kuwabadili. Ninaomba ikawafikie moyoni na kuwapatia upanuzi. Ninaomba Bwana ikawafikie moyoni na kuwapatia hekima. Ninaomba Bwana wakapate muinuko wa kutoka mahali waliko na kuenda mahali pa furaha. Na waombea wakapate maamuzi yaliyo bora ya kupanua makao yao, ya kupanua hali zao katika jina la Yesu. Na nyamazisha kilio, na nyamazisha huzuni katika hii neno ambalo tumesoma siku ya leo, maana umesema ulimtimizia. Na waombea Bwana ukawabariki kweli kweli, ukawainulie kiwango kweli kweli, ukawaheshimishe, ukawapatie baraka katika jina la Yesu. Mwenye amesikia na ametenda hivi Bwana, tunangojea ushuhuda, maana kwako Bwana kuna ushuhuda, maana kwako Bwana kuna utele, maana kwako Bwana hakuna kitu ambacho hakuna. Unasema njooni kwenye karamu yangu, maana kila kitu nimeandaa. Ninaombea yule aliye katika kitanda cha hospitali, ameishi kusema labda atawahi simama. Ninamuombea akaamue kuishi maisha positive na akaweze kupokea uponyaji katika jina la Yesu. Hawa ambao wako na biashara ndogo wapate mawazo makubwa, wapanue hema zao ili wapate kuongeza biashara zao, wakapate faida zaidi katika jina la Yesu. Wale ambao wanataka kuingia katika ndoa, Jehova, wasisikie maneno ya wamama kama vile huyu mama alimuita mtoto wake Yabesi kumaanisha huzuni. Wasikie neno lako, maana ulisema si vizuri mtu akae peke yake. Bwana, waunganishe na wale ambao wataishi nao daima kwa jina la Yesu. Wale ambao wamejifungua na wameachwa, wale wamejifungua, wamedharauliwa, wamekataliwa, wamenenewa maneno makali, wengine hata wanapingwa. Ninaomba Bwana wabadilishe maisha yao kublame, wabadilishe maisha yao kukaa pale, wainuke, maana kuna baraka katika choices, kuna baraka tunapoamua. Kwa maana hata Naamani alipoamua kuingia mara 7 Yordani kama neno la mtumishi, aliweza kupona. Jehova, ninawanenea wale wamekataliwa kwao nyumbani, Jehova ukaweze kuwasaidia wakuwe positive, wapone, and then Bwana watakaporudi nyumbani watakuwa wamekubalika kwa jina la Yesu. Oh Bwana, kuna mtoto ambaye amepotea, kuna mtoto wa mtu ambaye amepotea Bwana, kuna vijana wengi ambao wamepotea. Tunahitaji Jehova wa come back to their senses, warudi kwao, waashe simu zao, wajulikane mahali walipo, waamue maamuzi ya kufanya amani. Wale ambao wameweka grudges mpaka wamegonjeka, wengine wamekonda, wamegonjeka magonjwa ya maini, wengine ulcers, tunawaombea wafanye maamuzi ya msamaha, maamuzi ya kukubaliana, maamuzi ya kulegeza moyo. Maana kama vile Bwana umetusamehea, tunahitaji na sisi kusameheana mmoja na mwingine. Ninawaombea wote wakapate kibali na wewe. 2022 wakatembelee increase, multiplication, na wakawe fruitful katika maisha yao. Ninakuabudu, ninakuinua kwa maana wewe unatupenda. Katika kipindi hiki Bwana, tunaomba utele, tunaomba uzidi kutusaidia kukaa on air, kwa sababu tukikaa hapa tutasaidia watu wengi. Asante kwa sababu ya everyone ambaye anahusika katika Sky Cable TV. Bwana, hata wahubiri wengine ambao huja hapa na wale ambao wanafanya vitu mingi mahali hapa, tunaombea neema na wakaamue maamuzi ya kupanuka. Hata hii Sky Cable tuomba ya kwamba itapanuka, itakaua na watu wengi, itajaa wale watu ambao wako na programs zinazosaidia society and the world at whole. Ninakushukuru na ninakuabudu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Amua maamuzi yatakayosaidia maisha yako. Shalom.